Ukiwa Dar es Salaam, kumbuka kufika City Mall. Eti kwa nini? Sikiliza hii. Ukiwa City Mall, utapata mahitaji yako yote. Kuanzia mavazi ya kina mama, jeans aka party kwa vijana, pamoja na nguo za watoto. Kama una brief meeting au unataka kupumzika tu, City Mall ndio pahala pake. Kwani kuna migahawa kwa ajili yako pamoja na food courts. Aha. Wewe ni mtu wa tizi? Basi, City Mall ndio penyewe. Njoo ustreamline mwili wako kwenye gym ya kisasa. Kama hayo ya kutoshi, basi njoo ufanye shopping kwenye supermarket zetu zenye kila aina ya bidhaa. Yote haya ni under one roof, pale karibu na makutano ya barabara ya Bibititi na Morogoro Road. Kama hujafika City Mall, basi jua bado hujaingia Bongo.